Alafu karibia. Hello. Hapa niko kwa Salome Farm. Ako na avocado. Mbapo tumeanza kufanya kazi na yeye toka last year. Avocado zake ziko poa. Ziko poa, kuna shida ya maji maji kidogo. But the management and the nutrition is good. Despite the sun is scorching, which is affecting some of the fruits. But I've brought what entails. So upon spray, everything will be okay. So baraza, nitafanya hivi. Nitafukulia hizi nini zenu. Zote, yani mfukulie nini kakitu kana kaka besen. Alafu sasa hapo ndio mtakuwa mnaweka maji. Ndio mkikosa kuweka maji sasa flower abortion, fruit abortion. Mtapata hasara. Na mimi kama agronomist huwa spendi, tukianza kazi, yani huwa spendi ni leta vitu zangu kwa shamba zifanye na mkulima akose kupata kitu. Juu kama ni pets, kama ni wadudu tumepigana na wao, kama ni maungojo tumepigana nazo. Matunda ziko sawa, miti iko sawa, lakini sasa ikikosa maji hapo tutaumia. Nasingependa mche kama huu badala utupe like 500 fruits utupe like 50 fruits, hiyo itakuwa hasara kubwa sana. But kama tunatarajia 500 itupe 400, at least hapo itakuwa poa. Lakini sio 500 na tutoe 50, hiyo it will be a big loss, which to me sio poa. Kwa hivyo upande na maji nitarekebisha. Kwako hakuna wadudu, hakuna, ni maji tu hapa imekosekana. Cha mwisho kama ni calcium, calcium nimeleta tutapiga. Boron pia iko. Vigoral siko nayo. Sawa. Ecomon tutapiga. Sijui kama kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine? Hakuna. Hakuna. Uko sawa? Hebu chukua zile video zote. Najua mimi napenda nikija mahali kama hapa nipate tu, nipate matunda tukule mawili moja, alafu nikuwe na furahia. Ama hiyo miche yote iko inakaa kama hii. Unaona iko na avocado nyingi. Ama baraza. Sasa tutafanya nini? Hiyo matunda ipo. Maji tu ndio imekosekana. Na hizi matunda zikikosa maji, mmea uweze stahimili yani ukae nazo. Utaziachilia tu zianguke. Sasa uanze kutoa maua mengine. Kwa hivyo hii season tupite tu hivyo. Ambapo itakuwa hasara kwa nini umeweka maji, umepalilia. Hii ni investment. Na singependa hivyo.